Maina Mathenge ni wa hivi punde kutetea mpango wa serikali kuongeza ushuru kwa bidhaa muhimu, akisema kwamba ndio njia pekee ya kuendeleza maendeleo, kwani miradi mingi muhimu ya serikali inahitaji fedha zaidi, akiwarai wakazi kuunga mkono. Maina anasema kwamba serikali ya Kenya Kwanza ina mpango mzuri wa kuimarisha uchumi huku ikilipa malimbikizi ama ikilipa madeni ya mataifa mengine. Serikali ya William Ruto haina mahali pengine pa kutoa pesa. Hata akikopa, siku ya kulipa ni lazima atajua namna ya kulipa. Serikali iko na njia moja tu ya pesa, na pesa ni kutoka kwa tax. Na hivi juzi nimekuwa hapa, nilikuwa pale dadini na mama mzee akaniuliza, bona tumesema tutatax mkate. Lakini ukweli ni kwamba hayo mambo yote nimetaja hapa, pesa ndio itendeke, nitatoa kwa President William Ruto. Na itabidi na nyinyi nije niwaombe ruhusa ya kuweka kwa ratiri, zile proposal ziko kwa finance bill zenye President anasema ndio hiyo mambo yote DMM unataka ifanyike Nyeri, ndio niwe na pesa ya kutimiza, ninahitaji kupata pesa. Munipe ruhusa ya kubalance mahitaji yetu na pia kwenye President atatoa pesa. Kwa sababu katika bunge mimi sina kura yangu na sina sauti yangu, niko na kura kutoka kwenu na niko na sauti yenu. Mwenipa ruhusa ya kwamba katika bunge tuende tushambue mambo ya finance bill na tuwekelee kwa ratiri, tuweke balance. Wewe usiumie na pia tusikose maendeleo. Naam, mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Mzozo mkali